Mwesh. Atuuliza Senator Cherargei message yake kwa Morara ni gani? What's your message, Mwesh? No, every Kenyan has a right to oversight. So long as our oversight with objectivity. But he has an objective. Na kwa na evidence. Hata Morara kila mtu wako na chance ya ku oversight. Lakini tukufanya oversight with objectivity. Hata bunge tunafanya oversight. But I hope chenye anafanya iko na objectivity. So that is good for political expediency. I'm representing non-governmental NGOs interests. Yeah. But do you think he's doing the right work? Like, do you believe he's doing the Lord's work? He's doing the Lord's work, but he should do it which is objective and progressive. But he's doing it, Mohesh, objectively, and it's progressive. No, and you we see... are yet to see. He should be working around with the Office of the Auditor General report, akuena information ya kutosha, so that we know, and also he should do with a view of resolving, not a view of just criticizing. And do you think the president now will have to go back and finish those projects? No, the president is always committed in finishing the old projects in the country. It is that we have been having challenges with the exchequer, and it is normal. The country is going through economic challenges. But I hope in fullness of time some of those projects will be completed. Mwesh, news has that the president, I'll not say the president, but that someone powerful ordered that the president's name should be removed from those tombstones. Are you aware? I'm not aware. Those I'm not aware. Maybe you can ask the government spokesperson or the OP, then they can be able to tell you. But you as Senator Samson incoming. I'm not aware. If I allow, I'll make yes. you aware. Okay. Yeah. Thank you, sir. Thank you. Yes. You aware. Okay. Yeah. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Yes. Team Cyprian, once again, welcome to our episode. As I told you, tutakuwa tunaendelea mdogo mdogo. Nami niko hapa na pale kutafuta any news, kuangalia kama kuna vijana ambao wanaendeleza hii revolution yenye tumeanza. At least tufunze wale wa mama, wa baba na wale watu ambao wajeweza kuelewa mbona tunasema tunataka good governance. Na kama kawaida tumekuwa tukisema lazima watu wetu wapate civic education. And now today guys, niko na kitu hapa alafu pia nitaweza kuwawekea some videos muweze kusikiza. I've been asking myself, sisi kama wananchi, apart from kupiga kelele hapa online, kuna kitu ya maana wewe kama mtazamaji wetu ama wewe kama mtu ambaye uko na channel, maybe YouTube, uko na Facebook, hata kama uko na watu watano, have you tried kupost in your wall? Because kuna watu wengi sana haya mambo wajiweze kuyelewa. Wewe mwenyewe kuna mtu umefanya civic hata kupost kwa channel yako angalau uweze kuelewa? Nikasema maybe yes ama maybe no. Nikaonelea ni vizuri at least tuongee mambo mawili matatu hivi mimi ni alafu niwaweke hizo videos ndio tuendelee kusikiza vizuri. After mimi nimesikiza, nimesoma something from this guy vile ameweza kuelezea. Sisi kama wananchi ni jukumu letu pia tuweze kuelewa our local language ama tuweze kuelewa our grandfathers ama mothers nini wale wa kushago. Wanaelewa mambo na katiba kweli? Na ukiprint uwapatie na makaratasi waende kusoma, are you sure wataenda kusoma ama wataitupa? Aya, mama wa ushago ama baba wa ushago, anaelewa unaposema 20 billion ni pesa ngapi zimepotea? Aya, baba ama wale watu wa vijiji, wanaelewa tunaposema kwamba Ruto ameuza airport? Wanaelewa kuuza ni kusema nini ama kulease ni kusema nini? Ama wakati unaposema kuna stalled project zenye government imeachanisha hapo ama incomplete, hawa wazazi wanaelewa? Hizi barabara ambazo zimeweza kulonjiwa ama project zote zimeweza kulonjiwa ama anything yenye imeweza kulonjiwa, je, wanaelewa ama wao ni kuambiwa wanabebwa waende pale wanadanganywa tutawapatia kaunga kila kitu hivi wanaandamana na wale watu ambao ni wamewadanganya? So nimefikia mahali nimesema kwamba sisi kama wananchi pia lazima tuelimishane, lazima tupate mafunzo meanwhile in our online channels. Like now, nimekuwa nikisema hivi. Na nimepata the other guy, ako na same idea ya nimeshinda nikisema. Mahali hupo, na kama uko na smartphone,
inaweza chukua video very clear. Si lazima ikuwe very clear kama iPhone, kama hizi ni. As long as tunaweza ona. Chukua jukumu lako, iwe jukumu. Enda chukua video. After umechukua video, we have our numbers is all over. Send the video to us. Ama hata wewe post in your wall ama TikTok. At the end of the day, what I download from your page, upate hiyo kitu imetrend. Na hiwe ni kitu ambacho umeshua ama umehakikisha kwamba ushajua hii project yenyewe kuna pesa fulani zimekuliwa. Na there is a way you can go to the government website, ujue hii project ilikuwa inachukua pesa ngapi. How much was allocated? How much was ni pesa ngapi zilikuwa released? From there tutajua pesa fulani ikaallocatewa, hii ndio ilikuwa released na hivi ndivyo hii project imefika na hapa ndio imefika. Hapo watu ama Wakenya wataweza kuelewa vizuri sana. Another thing, kama wewe si muoga na umepanda gari, kuna watu bado hawajaweza kuelewa mbona tunaandamana ama mbona tunakataa bad governance. Waelezea hapo kwa gari hata kama ni mambo mawili matatu. Ambia watu pia kama wamepoteza ID. Kama umepoteza ID yako, endeni police station, chukua abstract form, ukichaza, enda pale nini huduma center, process your ID, within a short time utapata. Kama wewe ni mzazi na umepoteza, that's the same procedure. Kama wewe ni mtoto umefika 18 years, enda uombe wazazi wako your IDs, both of them IDs, wakupatie na uwe na pat certificate uchukue ID yako. Kama wewe hauna wazazi, uko na death certificate, ensure umeenda na death certificate na pat certificate yako utaweza kupewa ID. Na kama unajua wewe ni kijana na unajiaminia, tafadhali usiogope kufile for MCA, women rep, governor. Jaribu. As long as unajiaminia na unajua kwamba you will deliver. It's time for our youths. Kama unajiaminia na uko na makaratasi ambazo zinakualao, you fight for that seat. Usiogope. Just go for it. And also, watu wa kijiji chenu, make sure wamekuelewa vizuri. Wakarishe. Elewa kama mtaenda kwa baraza muonge, ama ni bunge la wananchi mtaeka, so that kila mtu aweze kuunderstand ama aweze kuelewa mbona tunataka hivi, mbona hatutaki hivi. Hiyo itaweza kutusaidia sana. Another thing, wacha tuendelee kupiga kelele. Sometimes unajua hata mimi napiganga kelele, mtu anaona like tunapiga tu kelele. Wacha tupige kelele. Mwisho kuna mahali itafika iki kelele chetu watu watusikize by fire by force. Trust me, usione unapiga kelele ya bure tu. Mimi I'm fighting for my rights. Because tunajua tuko na rights of speech, rights of expression, kila kitu. Wacha tupiganie haki zetu sisi wote. Tupiganie watoto wetu na vituku vyetu. Ili tunapo, wakikuja kuzaliwa, wasikuja kutuliza mom, dad, wakati wa enzi zenu mulifanya nini, wakati muliangalia haya yote yakifanyika. So wacha tujaribu mahali tutaweza, tupiganie inzi yetu mahali tutaweza. Kama haya mambo tumesikia, mambo na kuuzwa airport nini na nini, hizi vitu angalau tuweze kuzizuia mapema. It doesn't make sense wakati our airport na 14 airstrips zote zinaenda, hakuna any income itaweza kuingia, itaingia in someone's pocket, inauma sana. Anyway guys, let's listen to these videos at least tuweze kujua what's happening, ama in case ukipata na shida kama hii unafaa kuandwa aje. So Team Cyprian, thank you so much. May God bless you. See you in our next video. Barizenyu wa Kenya. Kwa salama. Asante. Sitaki sadaka. Salamu ni ya Mungu. Barizenyu. Mimi ni Willie Oeba. Huwa nafanya spoken word. One minute truth. Na lengo langu kuu, nazunguka kwa matatu. Nimetoka Nakuru. Na lengo langu ni kusema Zakayo ashuke. Na kwanza kabla nianze kuinject, moment of silence, kuna watu wenye wamekufa pale Hillside, watoto wadogo 16 wameuliwa na moto. 1 minute kwanza. Asanteni sana. Na pia moment of silence to mashujaa wote wenye Zakayo aliua. Watu walitoka June kwenda kutafuta accountability, wakakutana na stray bullets, ndio. Kwa hivyo hiyo ndo maana nasema Zakayo ashuke. Zakayo ashuke because music industry imekuwa violent, kila mtu anataka kuhit. Na wapiga na conscience music mpaka reality wa hit. Na dreams za kupeleka ngoma a cappella kwa the beat. Sosa, mzazi Madrea anapiga mtoi na in reality yendi ya beat.
Bridge water, drink the same water, but don't forget to watch what you eat. Hata ukiwa njaa seas, don't forget what you eat. Protect what you stand for. Ukiona ta cripple kwa watu wamesimama, yule mwenye ameketi ndiye anastand out, so Buddha take a seat. Atutambui defeat, strength from the soul to the spirit. Power to the people in Ocean ya Wanyonge na tulidam kwa street. So tonight exercise your freedom to speak. Kesho mse akikwambia sasa mshow na jaribu ku keep fit. Zakayo ashuke, because during reign ya Zakayo, the youth were one bullet away from being a hashtag. Since talk is cheap, fortunately these citizens cannot buy that trash, because wako one bullet away from the poverty line, IBC ndo iko na price tag. Our moms wako one demolition away from kulala nja to kulala inje. Huyu makanga ako only one police stop away from lose another finger, simeona. And every level of governance is a step away from humility. There's nothing to smile about when I know I am one stray bullet away from being a statistic. Na huku Kenya, degree ni makaratasi tu. Now to put food on my mama's table, I have to be sarcastic. Nasema Kenya, life ni short na siongelee Kinyasa. Na akaunti ya mwananchi ni empty kama akili ya mwanasiasa. The president is talented in the art ya contempt of court. The law is very clear. His conscience is not. So this goes out to our fathers. Out to boys, our jui, their dads, they are our brothers. Out to a government that doesn't care after elections, we are now treated as others. This goes out to keep it lit, because only a rising smoke that gathers. Out to moms wamekataa to take care of their kids. Sasa watoto wanapata inspiration kwa hip hop za Eminem. Ona sasa martial mothers, kwa sababu pesa ya kisima waliiba, and that's the damn truth. Salimia pastor on a Monday morning, usistaajabu akikwambia sina neno. Message ya Christ yeku peke yake kwa pulpit, weka kwa verse, usipotucheza tuta listen to the heartbeat. Na hata makanjo akikushika juu umesema ukweli wa show, weba mekuimpower na the freedom to speak. Atizakaya afanye nini? Atizakaya afanye nini? Ai, kweli mnaogopa. Atizakaya afanye nini? Zakaya afanye nini? Zudia Mr. President, woli tafuta kura na ukapata. Sisi tulipata rais lakini bado tunalipa uhuru, ushuru. Kwa inchi mwana inchi analipa standing charges kwa kila kitu, ndio ile MP apate sitting allowance. Kwa inchi hakuna kazi, my youth kila mahali wamejiandika kama floss in mawano. Bro, do you know the leaders of tomorrow are dying today? Ni guts tu hakuna, but everyone has something to say. Manifesto hope azina, our mothers have resorted to pray. Na watoto wa CBC, nani atawafunza hiyo? Tumechoka. Even Rihanna doesn't want him to stay. Kwa inchi everyone is crying for justice. Hakuna mtu akoshua kwa hika. Hata Chief Justice ana cry for justice. Hakuna mtu akoshua na hika tiba. Ndiyo mana lawyers wana practice. Na tutaki mambo ya mrembe, na tutaki mambo ya mrima, kwa sababu hata deputy president akona mavice. Ati Zakayo afanye nini? Zakayo ashuke. Na Zakayo si Ruto peke yake. Zakayo ni sisi wenye tuko hapa, na tutaki tunashai kuparticipate in civic, electoral and democratic process. Niangalia tu vibaya, lakini ujue kama hii system inakufavor na it's a dysfunctional system, kuna siku yenye itakufavor. Kuna mtu anaharakisha hapa ndio sahi, labda anaenda Harambee House kupeana hongo apewe passport. Kuna siku yenye itaturn around. Kuna watu wenye walikuwa wameenda kutafuta accountability, all freedoms are protected, but wakapatana na stray bullet because ya brute police force. Sasa 2027 tuchukue kura, wale 8 million wenye wako hapa, the middle class wamekuwa na tabia mbaya sana, watakai kuparticipate kwa civic and electoral processes. Wengine wanalala, lakini Mungu anasaidia. Mchukue kura, tupige kura, tuachane na mambo alliance. Sijui ati, sijui mrembe, murima na nini nini. Tuchague tu viongozi wenye wako na ideology, si ndio? Na mbarikiwe sana, mkienda makazini, najua mnaenda makazini, mwambie watu mkue ambassadors wa good governance. Na watu na record, because watu naeka pale online, kwa sababu hii message si hapa peke yake, inaenda pia online. Na pia nyinyi penye mnaenda, mkue ambassador wa good governance. Zakayo ashuke, na Zakayo ni Ruto na bad governance. Mbarikiwe sana. Sitaki sadaka, hata makofi. Hata makofi. Asante. Well done.